mabibi na mabwana. Tumepata uzoefu mwingine mzuri hapa. Tumepata uzoefu mzuri. Tumetoka tuko nje kabisa ya mji wa Jerusalem. Tuko nje mji wa Jerusalem, tumekuja kuona kile ambacho kinaitwa ngome ya Herode, Herode mkuu. Ngome ya Herode mkuu, mahali ambapo ilikuwa ndio makao yake kuanzia mwaka 37 hadi mwaka 4 BK au KK nadhani kwa Kiswahili inaitwa ile, kabla ya Kristo. Ni mbali kidogo kutoka katika jiji la Jerusalem. Nje kidogo jiji la Jerusalem. Nisikia nikihema hapo. Ni ngome kubwa sana. Ndio kwanza tumetoka huko chini huko. Alijenga ngome hii kubwa akitazamia kwamba maadui kama wangalikuja kumsaka angekuwa na mahali pa kujificha. Kwa hiyo lakini akafa muda mfupi tu baada ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani mwaka 2 KK inaitwa. Sababu nafikiria kwamba Yesu Kristo alizaliwa mwaka 4 KK, basi alikufa miaka 2 baadaye alipojaribu alipowaua watoto wote wa umri wa miaka 2 kwenda chini, baada muda mwenyewe alifariki. Kwa hiyo nafikiri kwamba ilikuwa ni mwaka 2 KK. Sasa hii ndio ngome yake hii. Kama nilivyosema, ni pembeni kidogo ya jiji la Jerusalem. La babara nyingine ambayo ungependa kujua juu ya hii ni kwamba ni umbali wa kama kilomita 15 kutoka uende upande wa kusini wa jiji la Jerusalem, na kama kilomita 5 hivi upande wa kusini mashariki ya Bethlehem, ndipo tulipo hapa sasa hivi. Na ni kando kando tu ya bahari inayokwenda katika ya barabara inayokwenda katika bahari ya chumvi. Na jengo hili lilijengwa kuanzia mwaka 23 hadi mwaka 20 KK. Kumbuka kwamba miaka kabla ya Kristo inaanzia miaka mingi na kupungua. Kwa hiyo ni mwaka 20, ilianza kujengwa mwaka 23 KK na ikakamilika mwaka 20 BC au ningesema KK. Na Herode mkuu aliishi hapa mpaka alipofariki. Sasa miaka miwili iliyopita hapa wataalamu wa akiolojia wamegundua kaburi lake, na hilo kaburi limepelekwa katika chuo kikuu cha Kibrania ambacho kiko mbali, kiko hapa, kiko katika jiji la Jerusalem, pembeni kidogo ya jiji la Jerusalem. Mwaka jana nilipata nafasi ya kwenda katika chuo kikuu hiki kikubwa. Sasa baadaye walipopata hilo kaburi walilipeleka kule kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi na kulihifadhi, maana liko limeharibika kiasi fulani. Basi kwa mara nyingine tena, hapa ndipo yalipokuwa makao ya Herode mkuu. Herode mkuu yule alitaka kumua Yesu, mtoto Yesu alipozaliwa. Kwa hiyo na huko chini tulipoingia, huko tulipotoka sasa hivi, kuna mashimo ya chini kwa chini huko, mahali ambapo angeweza kujificha, na alikuwa na maji ya kutosha kwa muda wote. Walikuwa wanafikiri kama angeshambuliwa, alikuwa na muda wa kutosha kukaa kule kwa usalama. Kwa kweli alijenga ngome 5 katika maisha yake, lakini ndio ngome pekee ambayo inaitwa jina lake. Na jina la ngome hii inaitwa jina la ngome hii hapa tulipo, ambayo ndio ngome pekee katika zile ngome 5 inaitwa kwa jina lake. Inaitwa Herodian au Herodion, yani ngome ya Herode hii. Mwaka jana katika ripoti yangu ya mwaka jana 2011, kama unaweza kukumbuka, mwezi wa 5 nilikuwa kule Caesarea, nikaonyesha makao yake makuu yale ya zamani kule Caesarea. Na baadaye tulikwenda Masada, nikaonyesha ngome yake nyingine ya zamani zaidi kule Masada, ambayo alikuwa ameijenga. Sasa ni ngome ya 3 katika ngome 5 ambazo yeye mwenyewe alizijenga hasa. Kwa hiyo imekuwa vizuri kwamba leo tupo hapa na kwa macho yetu wenyewe tunaona ngome yake hii ambayo ilijengwa katika karne ya kwanza kabla ya Kristo na Herode mkuu, na mjenzi mkuu anaitwa mtu alikuwa na mipango mikubwa sana ujenzi kule Caesarea. Mwaka jana niliwaonyesha jinsi alivyojenga si ngome yake tu, pamoja na theater
ile ambayo tuliona mwaka jana, lakini vile vile tuliona tena mipango yake mikubwa aliyokuwa amefanya kule. Kwa hiyo tuna bahati ya kuwa hapa siku ya leo kuonyesha mipango yake aliyokuwa amefanya hapa. Lakini mwisho tunapata kumwona mtoto Yesu baada ya mwenyewe ndio alikufa. Okay, basi kutoka katika sehemu hii hapa kijiji kidogo kilomita 15 kutoka jiji la Jerusalem au kilomita 5 kutoka Bethlehem. Hii ndio habari pekee ambayo tumewaletea, nadhani imekuwa ni ya kusisimua zaidi. Nawatakia utazamaji mwema wa programu zetu mbalimbali. Kwa leo inaonekana itakuwa ndio tukio letu la mwisho, tutakwenda kupumzika hotelini na mambo mengine, alafu kesho asubuhi saa 1:30 tena tutaanza ziara zetu. Nami nitawaletea taarifa tena kesho. Basi kwa mara nyingine tena, jina langu naitwa mchungaji Christopher Mwashinga Jr. nikiwaaga kutoka katika ngome ambayo ilikuwa makao ya mwisho kabisa mfalme Herode. Herode mkuu alitaka kumuua Yesu mahali ambapo aliishi mpaka alipokufa mwaka 4 mwaka 2 wanaita 2 KK. Basi Mungu awabariki sana. Na karibuni kuendelea kutazama taarifa zetu nyingine zijazo. Mungu awabariki katika yote ambayo mmeyaona na yale mtakayoona baadaye. Asante sana.